Guys, karibuni tena katika channel yetu na leo tunaenda kujifunza namna ya kutengeneza butter icing. Icing ambayo tutatumia blue band ndio inaitwa butter icing. Tofauti kuna ile icing ya uti wa yai. Kama unataka kuiona video zake nimeshazitoa, pitia video zangu za nyuma na utaona icing ya uti wa yai. Lakini leo tunaenda kutengeneza icing ya blue band. Ni rahisi sana. Kama ni mgeni, kumbuka ku like, comment na kusubscribe. Alama nyekundu ile hapo chini ibonyeze ili kujiunga na familia hii. Ni bure kabisa, tujifunze bure na pia tujue vitu mbalimbali. Kitu unachotakiwa kuwa nacho, unatakiwa uwe na blue band yopo, ambayo unatakiwa uwe nayo ya gramu 100, ni ile ndogo kabisa, ndo hitaji letu la kwanza. Lakini kitu cha pili unatakiwa na icing sugar. Icing sugar gramu 500. Kitu cha tatu unatakiwa na vanilla. Hayo ndo mahitaji yetu. Hatua ya kwanza, utaweka kwanza blue band yako kwenye kitu ambacho utaenda kutengenezea. Mimi natumia mashine. Kwa hiyo nitahakikisha nimepiga mchanganyiko wangu umekuwa laini. Lakini usijali, kama hauna mashine unaweza kutumia mwiko, unaweza kutumia uma au unaweza kutumia mchapio kama uko nao, na unapiga mchanganyiko wako mpaka uwe mlaini kabisa. Kumbuka, uwe mlaini kabisa, blue band yako iwe laini kabisa, ndipo hatua zingine zifate. Kumbuka kusubscribe hapo chini alama nyekundu na ubonyeze kengele ili ujiunge na familia hii, kila siku upate kujifunza mambo mengi. Kama unavyoona hapo, blue band yangu imeshakuwa laini, ni laini kabisa. Na hivi ndivyo unavyotakiwa kufanya wakati unatengeneza butter icing yako. Kitu cha pili ninachoenda kufanya, nitafungua mfuko wangu wenye icing hapo, ambapo ni ile icing ya gramu 500, na nitaanza kuweka kidogo kidogo, huku na koroga, huku naweka na koroga, naweka. Mimi ndivyo ninavyopenda kufanya hivyo. Sijui wewe huwa unafanyaje. Lakini kama una swali, comment hapo chini. Kama una chochote, uliza hapo chini, au kama kuna cha kuongeza hapa nimekisahau, unaweza kakiweka hapo kwenye comment. Comment hapo chini. Lakini kumbuka kulike. Ukilike video hii unanisaidia ukuaji wa channel yangu. Lakini usisahau kusubscribe. Alama nyekundu hapo chini ili uwe mwanafamilia. Kama unavyoona, ninaweka, ninakoroga kidogo, ninaweka icing kidogo, ninaendelea koroga, ninaweka icing kidogo, ninaendelea kukoroga. Utafanya hivyo hivyo mpaka mwisho. Wengine huwa wanapenda kuweka maji. Kumbuka, unapoweka maji itakuja kusumbua wakati wa kupamba. Hautapamba keki yako itoke vizuri. Kwa hiyo kumbuka, maji utaweka, lakini sio hapa mwanzoni. Hapa tuweka blue band, then tunaweka icing. Na nashauri usipende kutumia maji. Ukiona imekuwa ngumu, ongeza blue band kidogo, inasaidia, inalainisha kuliko kutumia maji. Maji inafanya haiwi laini, inafanya icing yako inakuwa ngumu. Hata wakati wa kupamba inakutumia ugumu, lakini ukiwa unatumia hivi ni rahisi. Hiyo inayofuata, hiyo ni vanilla. Nimeweka kifuniko kimoja sawa na kijiko kimoja. Unaweza kuweka ladha yote unayopenda, lakini kwa mimi nimetumia vanilla. Ninakoroga mchanganyiko wangu kama unavyoonekana hapo. Unakoroga mpaka nihakikishe umelainika. Kama unavyoona hapo, mchanganyiko wangu umeshalainika. Asante kwa kuangalia na karibu tena.